Yeah.
Look at that. Hadi ya wall imebomolewa. Angalieni. Brand new river in Bamburi. Mto connects to Pirates. Mto mpya. Imekwama.
lakini sasa kidogo anapungua tu kwa sababu ardhi pia ni maji, lakini sasa kikubwa ni maji pia yakipita pia. Ikipita kwa haraka itakuwa ni nzuri zaidi. Maji yanafurika mpaka ndani ya manyumba, vyombo vimeharibika ndani ya majumba. Nimepata habari kuwa vyombo vinaharibika ndani ya manyumba, sio? Na vyoo vinafurika. Na hii ni hatari sana, na hii ni maradhi. Madhara kwa afya ni siweji.